sikukuu ya vibanda. Lakini kwa sasa na tujifunze sikukuu ya kuzipiga baragumu na upatanisho. Sikukuu ya kuzipiga nini? Nimesemaje mkutano? Sikukuu ya kuzipiga baragumu na nini? Na upatanisho. Msomaji wangu tenda haraka. Biblia inasema katika Hesabu 10 fungu la kwanza la 5. Halafu tutarudi kwenye fungu letu kuu. Twende msomaji. Neno la Bwana linasema. Kisha Bwana akanena na Musa. Akamwambiaje? Nifanyie tarumbeta mbili za fedha. Sikia. Fanya nini? Tarumbeta mbili za fedha. Mkutano, nataka ninyi tuwe pamoja. Fanya kitu gani? Kwa sauti kubwa, fanya kitu gani? Fanya tarumbeta mbili, ndiyo msomaji. Utazifanya za kazi ya ufuzi. Utafanya kwa kazi ya ufuzi. Nawe utazitumia kwa kuwaita mkutano wa kutani. Kwa zikafanyika tarumbeta. Hizo tarumbeta, ndiyo zinazoitwa kule katika kitabu cha Mambo ya Walawi, sikukuu ya kuzipiga baragumu. Hebu msomaji, twende pale. Mambo ya Walawi 23:23-24. Mambo ya Walawi sura 23 mstari wa 23 na 24. Neno la Bwana linasema. Kisha Bwana akanena na Musa na kusemaje? Nena na wana wa Israeli. Waambie Israeli. Kwamba mwezi wa saba. Siku ya kwanza ya mwezi. Utakuwa na kustarehe kabisa kwenu. Itakuwa ni ukumbusho wa kuzipiga baragumu. Itakuwa ni kusanyiko takatifu. Amen. Sikiliza. Baragumu ni nini? Baragumu ni tarumbeta ambazo tumeziona. Au ni matangazo yaliyokuwa yanapita kwa taarifa Israeli ya kwamba nyakati ya wakati umefika sasa wa kwenda Israeli kumwabudu Bwana. Tafadhali naomba unisikilize kwa makini hapa. Sikiliza. Israel ya kiroho. Au wana wa Israel walikuwa utumwani, na kwa hivyo mahali ambapo wangeenda kumfanyia Bwana sikukuu, mahali ambapo wangeenda kumfanyia Bwana ibada, palikuwa ni mahali pamoja tu palipojulikana kama Yerusalemu. Na kwa hivyo huenda kila mwaka Waisraeli waliokuwa nje ya Yerusalemu, sema ehe, walipaswa kwenda kumfanyia Bwana sikukuu. Watoto waliozaliwa nje walikuwa wakifikisha umri fulani, walipaswa kwenda kule. Sasa unisikize kwa makini. Kwa hiyo baragumu ni tangazo. Sasa sikiliza. Waliotakiwa kufanya tangazo walikuwa nani? Msomaji, turudi kule Hesabu 10. Twende sasa haraka. Ndipo sasa Mungu anamueleza Musa. Anatengeneza tarumbeta mbili za fedha. Na tarumbeta hizo zilitumika kuwaita watu. Zilitumikaje msomaji? Soma pale. Nao utazitumia kwa kuwaita mkutano, ndio? Na kwa kusafiri kwao ya makambi. Sikiliza, na wakati wa makambi kilichokuwa kinatumika. Nimefurahi sana huyu bwana anayetumia filimbi kuendesha vipindi. Kwa hiyo kule ilikuwa ni tarumbeta. Ikipigwa tarumbeta, watu wananyanyuka, wanasafiri. Lakini endelea pale chini. Na hapo. Utakapozipiga tarumbeta. Mkutano wote utakukutanikia wewe. Hapo mlangoni pa hema. Yani nimefurahi nafundisha vitu vinavyoeleweka hapa. Jamani, mlangoni pa hema. Hapa tumetengeneza hema ya kukutania. Kwa hiyo hapa ndio mahala ambapo tarumbeta zingepigwa, mkutano wote ungekutanika hapa. Ndio msomaji. Ukipiga tarumbeta moja. Ndipo wakuu wote. Walio vichwa vya Israeli. Watakukutanikia wewe. Ndiyo? Tena. Hapo mtakapopiga sauti ya kugutosha. Kwa hiyo sikiliza, kuna tarumbeta za kuita. Kuna sauti ya kuita. Na kuna sauti ya kugutusha, sauti ya kuonyesha ya kwamba hilo sio jambo la kawaida. Wote mnisikilize.
Wote mniangalie. Kila mtu duniani anaka ukweli kake. Sikiliza sasa nikwambie kitu ambacho wewe kugundua hapa. Sisi tunaamini mtazamaji na wewe unayenisikiliza hapa, hapa ndipo penye kweli yote. Haleluya. Amen. Haleluya. Una bahati. Ila huko duniani kwenye madhehebu hayo kila mtu ana ukweli wake kidogo. Hapa wenye kaukweli kwa mujibu wa fundisho hili ni Waislamu. Ndio wameiga haka kakitu kwa lako itatarumbeta. Kwa kuweka yale madude kule juu.